Mheshimiwa wa Kilungule Said Fella. Ndio. Kwema kaka. Nashukuru sana. Okay, moja kati ya waheshimiwa madiwani ambao pia umekuwa na ushawishi mkubwa sana katika kata yako, na tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu ujao, na I think una maneno mengi ambayo pia umejipanga kwa ajili ya kuhakikisha wananchi wako wanakuwa katika mazingira mazuri. Karibu. Mimi nashukuru kwamba naweza nikasema, kwanza namshukuru Mheshimiwa Rais, nashukuru mkoa wangu wa Dar es Salaam, lakini nashukuru wilaya yangu ya Temeke, maana yake baraza zima la madiwani, lakini vile vile na mkurugenzi wetu Mwakabibi. Wao walijitengeneza kutusaidia kwenye makata. Lakini mimi kata yangu, kwa unajua, katika jimbo zima la Mbagara, kata mpya ilikuwa kata ya Kilungule. Sisi tulibarikiwa 2015. Lakini tunashukuru Mungu tumepata mradi wa barabara Nzasa Kilungule Buza bilioni 19 na lami sasa hivi wanajenga. Lakini mbali na hapo tulipata bilioni 6 kutengeneza mfereji wa Shego katika mtaa wa Zomboko. Lakini mbali na hapo vile tulikuwa kuna changamoto za kuongeza madarasa. Tumeongeza madarasa shule Charambe, tumeongeza madarasa shule ya Nzasa, lakini tumejenga shule mpya kabisa inaitwa Martin Lumbanga, madarasa 14 na matundu ya vyoo 40, ni mpya kabisa. Kwa hiyo la msingi tunaweza tukasema, kwanza tunashukuru serikali kuu, tunashukuru serikali ya wilaya, serikali ya mkoa, lakini vile nashukuru chama changu, Chama cha Mapinduzi, kwa sababu bila hicho chama kutuongoza vizuri, kuwa uwasikivu, hivyo vitu visingefanyika. Kwa hiyo kwa maana hiyo tunashukuru sana nchi yetu. Naam. Tunaona miradi mingi sana ya Temeke ikiwa inaenda kwa kasi kubwa zaidi kwa miaka 5 ambayo rais amekuwa madarakani. Naam. Labda watu wanahitaji kufahamu kulinganisha na wilaya nyingine, siri kubwa ya iliyoko katika wilaya ya Temeke ni nini katika miradi ya maendeleo? Mimi naweza nikasema siri kubwa ufanisi, kwa sababu mwisho siku unachotakiwa diwani ukienda kwenye halmashauri kwenda kupambania wananchi. Mimi siwezi nikasema eti mimi ni afisa kule Kilungule. Mimi ni mtumishi wa wana Kilungule. Mimi ni barozi. Kwa hiyo manake udiwani kuchukua kero za wenzio kuzipeleka halmashauri. Sasa wewe unapeleka alafu unanyamaza, ufuatilii, lazima utakuwa mgumu. Lakini kama unafuatilia, mfano mdogo, watu wengi wanaambia huyu mbongo flavor ametoka kwenye bongo flavor ataweza. Lakini sasa hivi na mradi wa bilioni 19, na mradi wa bilioni 6, na shule hiyo mpya ndio kama nilivyosema mwanzo. Lakini vile vile tuna ofisi ya kata tumegewa juzi milioni 50 imeanza kujengwa. Kwa hiyo hivyo vitu vinatakiwa kwamba uache shughuli yako ufanye shughuli za watu. Mwaka 2015 wengi waliopata fursa ya kuwa madiwani tumeona 2020 wakichukua fomu na kutamani kuwa wakuu. Tutegemea 2025 kuona kati ya mmoja utakaogombea ubunge. Wakati naomba ridhaa ya kuchukua udiwani, niliona kuna jambo la kufanya kwenye kata ya Kilungule. Niliwashawishi watu kujenga, wakati na wasimamia kwenye muziki. Nilimshawishi Jumanecha, tulijenga nyumba, tukajenga nyumba ya Chege, nikajenga nyumba ya Mheshimiwa Temba. Kwa hiyo nikaona kuna fursa, na mimi mwenyewe naishi kule, kuna fursa na mimi kwenda kupambania maendeleo. Sasa itakuwa vigumu tena eti kwamba maendeleo hujayamaliza kurupu unataka mamlaka makubwa. Kwa hiyo sikuhitaji mamlaka, nimetaka maendeleo. Okay, Mheshimiwa, tukiachana na swala la maendeleo ambayo pia unafanya kwenye kata yako, tumeona pia wanaume TMK imerudi, tumeona Mheshimiwa Temba karudi, lakini pia tumeona Jumanecha karudi. Comment yako kuhusiana na ujio wa wanaume TMK ni ukoje? Mimi comment yangu kwanza napenda, kwa sababu mwisho siku wananchi wengi au mashabiki wetu wengi walikuwa wana shauku wa kuona vijana wamerudi tena wanafanya kazi pamoja. Hata mimi mwenyewe nilikuwa na shauku kuona vijana wanafanya pamoja. Kwa hiyo nimeupenda nature na Mheshimiwa Temba kukubaliana na kuanza kufanya kazi. Na sasa hivi kweli wapo na Mheshimiwa Rais mkoani. Leo wako Kigoma leo. So tutegemea pia kundi lako la Mkubwa na wanai tunaweza kurudi pia. Unajua si diwani au si fela wa kulazimisha wewe njooni mfanye kazi. Wao wenyewe wakiona hii ni maisha yao watafanya kazi. Lakini sio kwamba mwalimu wa shule wewe kaa pale, wewe kaa pale, wewe kaa pale. Tumepata fursa ya kusikia baadhi ya sera ya wanamuziki ambao tayari wamepata fursa ya kugombea katika nafasi mbalimbali. Wapo wananchi wanaolalamikia sera zinazozungumzwa na hao wanamuziki kwamba si sera zilizosimama. Unadhani hawajapata nafasi nzuri zaidi ya kujifunza labda namna ya kuzungumza na wananchi katika kampeni zao? Unajua, kwanza tunaweza tukasema chama chetu kinaongozwa na katiba. Kwa hiyo sera zinatoka kwenye katiba yetu. Umeona? Uwezo ukaenda ukasema mimi nitaleta meli, unaleta meli Kilungule bahari kwa. Unafahamu? Kwa hiyo lazima utasema vile vinavyokuja ndo vilivyoandikwa kwenye katiba yetu, na hivyo ndo katika ilani yetu katika ilani yetu
vilivyoandikwa ndio hivyo vinavyosababisha wewe ukavizungumzie kule. Kwa hiyo sisi tuna ilani yetu ya chama ya 2015 ilikuwepo na hii ya 2020-2025 ipo. Kwa hiyo haiwezekani wewe ukaenda kulopoka vitu vingine huko. Mfano mdogo, mimi kauli yangu mbiu au moto wangu kule nasema Fela na mimi tuijenge Kirungule. Sasa kama uelewi wewe mwananchi. Lakini tukija kwenye vile kuainisha vitu ndio lazima tufungue ilani yetu na tuanze kuzungumza. Kirungule kitafanyika hichi, kitamalizwa hichi hatujaanza, hichi tutakifanya. Vijana ambao wapo tayari kwenye nafasi wanataka kujua Mkubwa Fela aliweza vipi kumanage kwenye muziki, lakini pia kumanage wasanii, aliweza vipi pia kumanage upande wa siasa. Unawaambia nini? Muziki unasimamia watu, japokuwa linakuwa kundi dogo, lakini siasa unasimamia watu, lakini watu wengi. Kwenye roho zinakuwa zile zile. Lakini je, kwenye ufanisi na kwenye kujitoa, lazima ujitoe sana kuliko kujifikiria wewe. Shafahamu? Hiyo ndio unaweza ukaaminiwa zaidi. Ndio maana unakuta mtu ndani ya miaka 2-3 watu washamchoka, wanataka wengine. Lakini mimi kwangu nimepita kwa sababu naonekana kabisa huyu mtu wa hivi. Alafu na chengine, mimi katika maisha yangu sijawahi kujigrade kujiona mimi ni mkubwa. Mungu anasema sisi sote ni mavumbi na tutarudi kwake. Sasa mimi leo nijionyeshe kwamba mimi mtu fulani. Sasa mtu mwingine akipata mamlaka naye bwana, hata koti lake linakuwa la kimamlaka, kiatu chake kinakuwa cha kimamlaka, kofia yake ya kimamlaka na mikogo ya kutembea ya kimamlaka. Ile ndio anafeli na watu wanachukia huko mtaani. Na nikimaliza ndo tumemaliza. Nimezungumza mwanzo, yani hicho ulichoniuliza ndio hichi nilichozungumza mwanzo. Mara nyingi wasanii wenyewe waji organize bana, sisi kwa sababu walikuwa wamegombana, wametiana magumi au wametiana visu. Kubalianeni. Alafu mkileta kwenye management, sisi tunatoa maamuzi. Umeona? Lakini kama mke wengine wakivimba, wengine wako chini, wengine wamevimba, hamwezi mkajenga taifa lenu. Tunasema siku zote gorofa la maendeleo alijengwa kishingo upande.